Nyumba yangu imejaa maji, chakula changu kimeenda na maji, hata hapa nilipo sijui nitafanyaje, hatuna mahali kwa kukaa, sijui tutapata msaada namna gani. Ndani hatuwezi kuingia. Na nyumba yangu hapo ndani hapo nimekesha nje kutoka saa 9. It's still a sad morning kwa watu wa visiwani na Koroshoni kwa ujumla. Tuko hapa hivi na wakaaji wa hapa, na kama tulivyoonyesha mwanzo, mafuriko yamebeba mali, yamebeba vitu vingi. Tutakuwa tunasikiza kutoka kwao, na pia kwa wale wenye vyumba hivi tuone wanajihisi vipi, na pia familia zao saizi kama ziko sawa ama haziko sawa. So utaniruhusu tu nisimame hapa. Vipi mzee? Kwa majina naitwa Kasiwa Ngoa Mwaringa, ni mkaaji wa hapa Ziwani Estate Residence Association hapa Mkoroshoni, nyuma ya Blue Nile Hospital. Hii nyumba iko hapa nyuma ndio yangu ambayo iko affected, na iko maji ndani zaidi ambayo yako hapa nje, inataka kutolewa. Sijui tutapata msaada namna gani. Ndani hatuwezi kuingia na hatuwezi kujua hii itaendelea au itakuwa hii ndio kubwa zaidi ambayo inakuja. Lakini hofu yetu ni kwamba tunaona itakuja mvua zaidi kabla haijakauka, hii maji ije nyingine ishikane, na hatuna mahali kwa kukaa. Niko na mimi na familia yangu hapo ndani na wapangaji wangu, vitu vyote hapo ndani viko hapo ndani, kila mmoja ametoka vile alizaliwa. Chakula, kila kitu ndani, hatujui tutazipata hapo ndani. Maji ikitolewa kutoka kwa nyumba ndani, hatujui tutazipata hizo vitu hapo ndani ziko vipi. Hatujaingia na hatuwezi ingia, mlango haufunguki. Majirani pia hivyo hivyo. Labda kwa chakula iko ndani, kila kitu iko ndani, hatujui tutakula nini. Labda hapo ndani uko na jumla ya watu wangapi ukijumlisha wapangaji na familia yako? Hapo tuko kama watu 19-20. Na kufikia saa hizi labda kuna mwenye ampata majeruhi ama wote wako sawa, ni mali tu ndio imeharibika? Wakati maji yakiingia ndani kwa fujo, sisi tumeamshana, tumegonga milango, kila mmoja akaamuka, tukatoka nje. Hata mmoja tumefikiria mmoja alikuwa amebaki hapo ndani. Tukafungua kwa nguvu mlango, maji yamejaa mpaka akatoka. Na ndani hakuna mtu sahihi, lakini vitu vyote viko hapo ndani, chakula, kila kitu, makaratasi, kila kitu kwa hapo ndani. Hatujui tutaipata namna gani. So wewe kama mwenye hilo jumba na pia mmiliki wa ama mtu ambaye unachukua hiyo rent ya watu wote, ulikuwa na maisha zako kivyako tu, ulikuwa umepanga vipi iwapo kama hizi maji zingeingia hapo kwako? Kulingana na hali ya maisha vile iko, hata hiyo pesa kushikana na pesa ingine kwa mwezi haishikani. Sasa kupanga kwangu ni ngumu. Labda kama una ujumbe wote kwa gavana, kwa sababu tulisikia kuwa kuna pesa ambazo zimetolewa ili kudhibiti mafuriko, kudhibiti mvua El Nino. Ujumbe wako kwa gavana ni upi? Ujumbe wangu kwa gavana ni vile tu tunamuomba msaada wake ili tupate kusaidika, manake tuwafanya kusikia tu kuna misaada kama hii, lakini sisi hatujaiona. Sawa. Tuko na mdada hapa ambaye pia ameathirika. Ni wewe? Ama? Mimi. Njoo. Ulikuwa unasema nyumba yenu ni gani? Unaweza angalia toko. Ile kule. Hapo hivi ni wapangaji ndio wanakaa ama ni familia? Sisi tulijenga nyumba yetu. Ni mali kiasi gani ukikadiria imepotea pale? Vitu vingi, hata vitabu vyangu vyote, uniform. Hata sijui hiyo Januari nitaanzia na wapi. Wewe ni mwanafunzi? Shule gani? Kiwandani second. Uko darasa kidato cha? Naenda form 4. Unaenda form 4. So wazazi na kila mtu pale ako sawa, ama labda kuna mtu ambaye maisha yake iko hatarini, imehatarishwa na maji? Wote wako sawa. Sawa. So yeyote mwenye ako na cha kusema anaweza kuja. Tuko na baba hapa. Habari? Mimi ni resident hapa Ziwani Estate, na nyumba yangu hapo
ndani hapo, nimekesha nje kutoka saa 9. Maji imenizidia, imekuwa nyingi zaidi, na vitu zote ziko hapa ndani, sikuweza kutoa hata kitu kimoja. Pole sana. So sister, ulikuwa na wewe ni baba? Njoo mama, njoo tu useme chochote. Njoo useme chochote. Sasa utasema unaitwa nani? Kwa majina anaitwa Florence Kasiwa, ni mkaaji wa hapa Ziwani. Hata hivyo mimi nami nimeathirika na hiyo mvua, nyumba yangu imejaa maji, chakula changu kimeenda na maji, hata hapa nilipo sijui nitafanyaje, hata sina hata lilo la kufanya, maana kila kitu kiko humo ndani. Niko hivi tayari nilivyo ambavyo mwaniona hapa. Pole sana. Na acha tu. So thank you guys for watching this video. If you are from any organization, from anywhere, who can support these families, who can support these residents of here, keep on coming to this place. You can come to the place of sin and see everything the way it is. So from us media personalities, we don't have any much to say, but to thank you guys for supporting us and keep on watching videos from this channel. We love you and goodbye.